Captain Power! Captain Jimmy!
wanamoeshi. Usigidia kukijibu ya api ya ujue, tunakuangalia kama gavana. Ongea. Asanteni sana kumemaliza mazungumzo yetu. Mimi nawaambia hivi, mkitaka msucceed, hata maafisa wetu wanaelewa. Hii maandamano ni kuwasaidia kupata haki yenu. Kwa hivyo hii maandamano kama mnaweza ifanya hata kila siku, ama vipi usipidie. Iwe sawa, asanteni sana. Mungu awabariki. Iko vipi? Hisi kawaii, ziwa urush, na mina jienjoy, tulio kumbrush.
Tunachikia Michael Brooklyn na Missy Boys. Sina jongo, sina form, sina chair. Mendo ni wakobe. Mbecha still machaji wale chuna. Nyeusu na matres kwako, sema form. Munga mchinga, niko zone. Boss curfew magiza, niko biz. Shmariting alikujia magizgiz. I'm sorry ili dim. I'm sorry ili medi. Subari na kam na mambaru wa mekrom. Zaidi ya mzinga na zile vitu wrong. Munga tazabuwa ya kuchua mnemepong. Digitali kubakali shikisha na dosh. Maisha push na maombe wapale kama ngotch. Taxi na magigo za ugoro zina waka shunga dosh za makuwatch. Ika ni mbaya lola mota lola watch. Yeah yeah kwa ida kasa mingi teacher mingi watch. Bezi mewaka zine lead zine mochi. Barenga deshe atunanga sheshe. Baby tukio kore na nukupanya gye feshe. Boom boom boom. Cheki fala mekana mezuba na nachikia di subare mambari la kama mecha. Subare mambari la kama mecha. Subare mambari la kama mecha. Cheki fala mekana mezuba na nachikia di subare mambari la kama mecha. Subare mambari la kama mecha. Subare mambari la kama mecha. Karna kilaji. Serious! Let me
Atia. Any. Man, we are look where you there. Your girlfriend know me better than them. Man, we are look where you there. You cast problems with them, you understand. Thank you.